united into the new year. Na kama unavyojua baba kuteleza sikuanguka. Na mimi nakuhakishia kwa niaba ya watu wa Kwale sisi tuko imara tutasimama na wewe na chama cha ODM. Kwa hivyo msitie wasiwasi. Haya yaliyotokea yametokea. Na kama ulivyosema kwamba safari ya Kana imeanza basi tutaanza saa hii na paka BBI Mungu akipenda tutafaulu kabisa. Na Kwale itasimama imara kwa BBI. Usidanganye baba. Wale usishike wale dipiti party leader ukaona kwamba ni unyonge, si unyonge. Sisi tutasema wao wameshinda leo, kesho ni sisi tutashinda. Kwa hivyo mapambano yanaendelea vile vile. Kwa hivyo nawahakikishieni wananchi wote hasa wakazi wa Kwale kama senator wa Kwale kwamba ODM iko imara vile vile. Na tutasimama imara na chama chetu mpaka tumalize tuhakikishe kwamba BBI imefaulu. Na nina imani watu wa Kwale watapiga wataunga mkono. Kwa sababu BBI italeta ukombozi. Pesa za kaunti zitaongezeka from nani mpaka 33%. Na kama chama tunataka kushukuru wale ambao walitusupport. Na najua kuna vijana wengi ambao walikuwa disappointed. Lakini tuambie kwamba leo tumesema italeza sikuanguka. Alitugangia ya gani. Sisi kuanzia Januari tutaanza to recruit members, especially the youth na women, kuhakikisha kwamba chama kinakuwa imara na Mungu akipenda 2022 mambo yatakuwa tofauti. Tumekubaliana kuwa mwaka huu ujao inshallah tutakuwa na kura, uchaguzi, grassroots elections, ili kuzidi kuamsha chama mashinani. Na mimi pia nimejitosa kuwania kiti cha chairperson wa ODM wa Kwale County. Chama tukileta wanachama wapya pia itatusaidia na tutazidi kuwa na nguvu zaidi vile vile zaidi ya vile hata tulivyokuwa. Ni kwamba watu wa wanaofanya ama wanaofikiria kwamba hichi ndio kipimo cha umaarufu wanaota ndoto ya mchana. So hawa watu ambao wanatumia hii election moja tena kwa hisabu Kenya ambayo iko na population ya milioni 45. Hapo wanazungumzia kura 10,000. Kwa kipimo cha kura 10,000. It is not that Boga did not get votes. Boga got over 10,000 plus votes. Na wale wakapata zaidi ya Boga kiasi, sio ati kwamba ni Boga alipata sufuri. So even if you contest, ukipiga arithmetics, on a working day, first of all, how do you explain a by-election? It was on a Tuesday, working day. Voter turnout is roughly 40%. In some areas, others 30. So in general, percentage kwa jumla haikufika hata 40. So there's also a big chance that a lot of the people never came out to vote or never had the opportunity for their voices to be heard. So only a fool will use this really to determine ati popularity ya mtu fulani ama ya chama imeisha. Itaitoka namna gani hiyo? And if you celebrate that, basi my friend mpoteza mwelekeo tu vibaya sana. Ndio tunasema kama ni vumbi la siasa tunalifahamu tu vizuri. Na wajipange kwa sababu tumewaachia nafasi kwa muda. Lakini tumesema sasa hivi, Mungu atujalie tumalize hii 2020 vizuri. Tarehe moja 2021 paka kura ijayo ya 2022 hakuna biashara nyingine inafanywa hapa mimi mwenyewe na wengine and my party leader included ni kupanga siasa ya taifa hili na kama hawajaona vumbi wataona vumbi let them be made aware ile vumbi ambayo wataona kwa sababu for some reason wao wamekuwa mbele wanajiona kama wanatembea sana kutembea twajua uwezo wa kutembea tuko nao alhamdulillah njia za kutembea twazijua ujasiri wa kutembea tuko nao watu wa kutembea wako midomo ya kuzungumza yako tofauti ya sisi ODM na Tangatanga ni ya kwamba sisi ni chama Tangatanga sio chama Tangatanga haijulikani ni nini mara ya mwisho niliwajua walikuwa ndani ya Jubilee wametoka kwa Jubilee haijulikani sasa ni watu aina gani. Jana nimeona kama wametengeneza chama kingine ambaye alama yake ni ya Wilbaro. Sijui hiyo ndio chama yao ama sio chama yao. Haijulikani hao wako Jubilee ama hawako Jubilee, lakini ODM ni chama.
Tumefanya uchaguzi Kajiado Central, tumefanya uchaguzi Kibra, tumefanya uchaguzi Migori, tumefanya uchaguzi Kisumu Northward, tumefanya uchaguzi hata hapa Dabaso, Kilifi County, na tukashinda. Chama kubwa inafanya uchaguzi nyingi, lakini watu ambaye sijui ni waite namna gani, Raftag Militia ama kitu kama hiyo, ambaye hawajulikani ni chama ama sio chama, hatuwezi kujua. Hata uwezi kujua kama Faisal ni chama ya Tangatanga, kwa sababu chama hakuna chama ambaye inaitwa Tangatanga hapa Kenya. Sisi tulikuwa tunasubiri. Baada ya handshake tuliambiwa ya kwamba subiri kwanza, serikali ifanye kazi yake, nchi iendelee mbele. Kuanzia mwaka huu Mungu akitufikisha kwa uhai na usalama 2021, sasa ndio wataona kivumbi ambaye hajawahi kuona ikiongozwa na ODM. Na hiyo safari na hiyo siasa ndio imeanza kutoka hapa Kwale, kutoka hapa Msambweni. Tunataka kuanza sasa siasa kuanzia 2021 mpaka uchaguzi wa 2022. Kwa sababu sisi kama chama ni chama ambaye inajulikana Kenya mzima. ODM ndio chama ambaye iko na wabunge katika kila county hapa Kenya. ODM ndio chama kubwa, chama kimoja ndani ya bunge. Vyama vingine ni vyama ambavyo vimekuja pamoja kama Jubilee. Jana nilisikia Deputy President akisema ati yeye ana wafuasi wa bunge 150 kama Deputy. Ametoa wapi 150? Mimi ndio whip ya bunge. Jamaa hata afikishi 50. Asha Jumwa, Kimani Ichung'wah, Moses Kuria, yaine ni nani? Natuambia ati 150. Yaine ni waine ni nani? Mimi nawajua wote. Ati anafuatwa na wabunge 150. Hiyo ni uongo ambaye sijawahi kusikia popote hapa duniani. Jamaa kama ni mingi ana wabunge 56, wa Rift Valley 40 na kutoka nje 12. We are beginning the new year with this agenda of BBI. And we hope that we can be able to push BBI and conclude it as quickly as possible. We want that before the mid of the next year, the referendum will have been done and Kenyans can move on with other things. We want also to ensure that other issues like that of the doctors and nurses which have been nagging are also concluded. That the dispute between the TSC and NAT is also resolved, so that teachers can move. Mama Suleha, na chairman of the ODM party Kwale County, Mheshimiwa Mwanyoha, wanahabari, ningechukua nafasi hii kuwajulisha ya kwamba tumekuwa kwa Kwale County kutembelewa na kinara wetu wa chama Hamisi Nachuo. Natoka sehemu ya Matuga na uchaguzi unaokuja, na tuko tayari na BBI. Maana BBI County tumekosa nafasi ya ODM katika Kwale nzima. Yani Kwale County ina nguruma na itanguruma zaidi. Manake kama walipojipanga na chama chao cha ODM, kwamba Kwale ni ODM, kuteleza si kuanguka. Usitoke, tusubiri hapa ndani ya hodi kabla hajatoka kipala. Ambassador Marco.
Mas